Mzee Daniel Toroitich arap Moi, ambaye aliwahi kuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, vile vile aliweza kuhudumu kama naibu rais wa pili wa Jamhuri hii ya Kenya. Katika video ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiulizana iwapo hayati Moi ana uhusiano na naibu rais wa sasa Rigathii Gachagua, na iwapo Rigathii Gachagua ni nduguye Gideon Moi, hamna ambaye ana majibu kamili. Na basi kwenye ripoti yangu ya leo nitaweza kukupa uhondo na majibu yote ambao umekuwa ukiuliza. Japo wengi wamekuwa wakizungumza, wanaongea na kusemezana, lakini hamna aliye na jawabu kamili ila hawa ambao tunawazungumzia ndio wana majibu kamili. Mzee Daniel Toroitich arap Moi, ambaye alichukua urais wa Kenya baada ya kifo chake aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, Mzee Kenyatta, tulionekana tukipeperusha picha zake kwenye mitandao. Vile vile kijana huyu kwa jina la Rigathii Gachagua akaonekana akipandishwa madaraka ya ghafla kwenye serikali ya Mzee Moi. Tukio lililotokea Molo wakati wa Moi, ambaye alisimamia tukio hilo Bwana Rigathii Gachagua, vile vile aliweza kuongoza mikutano mingi ya Mzee Daniel Toroitich arap Moi akiwa DC katika kaunti ya Nakuru, wakati huo zikiwa ni district, provinces na kadhalika. Kabla ya kifo chake, Mzee Daniel Toroitich arap Moi aliweza kusema kuwa nitaondoka mamlakani na Wakenya mtanikumbuka. Lakini nataka muweke haya akilini mwenyu. KANU haijakufa. Na KANU itakuja kuongoza taifa hili tena. Hata nikiondoka, kizazi ambacho kinanifuata nyuma kitaongoza kutoka kwa mikono yangu. Kwa kweli ukifuata historia ya Bwana Rigathii Gachagua utapata kuwa amepitia kwa mikono ya hayati Mzee Daniel Toroitich arap Moi. Lakini swali ambalo wengi wamekuwa kiulizana, je, Rigathii Gachagua ni mwanawe Daniel Toroitich arap Moi na wamekataa kuambia wa Kenya? Hayo ni baadhi tu ya maswali wengi wamekuwa wakiulizana wakikosa majibu. Lakini kwenye kanda yangu nitaweza kuwapa jibu, na kama hautatosheka ni vyema uitishe DNA ujifanyie wewe mwenyewe. Bwana Rigathii Gachagua ameweza kuzaliwa ndani ya Central Province, asili ya Kikikuyu, huku Daniel Toroitich arap Moi akiweza kuwa from Nandi, Rift Valley Province. Lakini swali ni je, kwa nini wawili hawa wanafanana kabisa? Na ndiposa nitaweza kukuambia, watu hufanana, na kufanana kwa binadamu haimaanishi ni baba, ndugu au mtu wa ukoo. Je, una ufahamu mwingi kushinda wangu? Unaweza ukatundia ufahamu huo na utupatie approval zako. Kumbuka kusubscribe, like and drop your comments. Hii ni Shim 037 TV.